watu wakipata watoto probably walipata watu maybe when they were young or you know vitu kama hizo, so at some point mnakujanga mna fall out of love but hiyo ifai kuleta ati mtoi ikuwe na issues how to raise that kid because watu kuwa mature but you men are very immature most of them because kuna vitu za law, kuna law hapa, kuna custody, how to raise your own, unachangia hii na unachangia hii. And I have a right to move out of you, niende I get married, and we still raise a child together. Raise a child. Pato, yes, Pato, yes, yes. Pato, ngoja, Pato, we ni immature. Juu. Kumbu unapea disclaimer that hii komenti yako ni immature. Sema hivyo, nasema. Kulamba lazima tulambwe. Juu, mwanaume, kimwesha kichwa, na ni msichana. Kuna wenye enter or react different. Unaona? So kwa hivyo, ukikuja kume nyanya kia kwangu niambie cheki, tulipata mtoi na yeye. Kwa hivyo, manze mina atakusaidia. Mwanaume atakata. Lakini ukikamu, unyesha, tumetoshana saa juu tumeachana. Unyesha, ati wewe unaweza kamnisho. Cheki na kushow cha lazima juu tumepata mtu hii pamoja. Hatuwezi elewana. Noanda wanaume wanatoroka. Wanatoroka, unaona? Lakini saa noanda kuna difference. Ya wasichana civilized na msichana kutoka ghetto yani. Juu unaona msichana civilized. So unasema wasi wa ghetto nini wanachoma? Mtu elewi. Mtu elewi ndo shida. Unaona? Noanda kuna arguments zingine different. Lakini civilization ndio inakuanga key kwa everything. Hapo mkielewa. Sio unadai hivi. Dema kileta kichwa ulei mtoto. Ah, zi, sieshie. Umeacha mtoto wako umemneglect. Umeneglect mtoto wako. Ule demu utaoa lazima. Utaoa dema kona mtoi. Mtoto mahali. Utalea mtoto wa mtu. So ni laana, ni laana. Wacheni kutupa laana. So nyinyi ndio mnatuletea laana. Lakini akienda, alienda akisema she can do without me. Which is true. Which is true. Kama ulishindwa na familia yako hata ingine Moji ushaiona mwanamke mgani anasema nimeshindwa na mke wangu. Si basi ule mtoto.